Meona kwa mfano, mtu anasema amevunjwa mguu, lakini anasema ametumwa na State House Controller. My friend Ole Kato anatoka hapa. I want to ask him, kama alituma MCA wa Machakos kwenda kufuruga wiper in Machakos. I want to go and ask him. And if that is case, na wengi munaangukia. Because mjamaa anajisifa, anasema, I have been given. Uliza, hebu niulize. Wanauliza kutoka ikulu. How come I'm so strong? How come I'm so, how come siogopi? Sasa anawekwa majira kama ile saa ilikuwa inawekwa hivi. And then ninyinyi bila kujua, munaangukia tu.